Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ndiyo ndoto yangu. Na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba moja duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, niko katika shule fulani, niliwaambia nitanua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi, inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba moja duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini niwathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mniunge mkono katika hiyo product. Itakuwa ni miongoni mwa wadhamini. Lakini pia mwaka huu nitatambulisha pia biashara yangu nyingine. Itakuwa kubwa kidogo hiyo. Inashtusha kidogo ikitajwa. Lakini nitaomba msishtuke, nitaomba mniunge mkono. Kijana mwenzenu kutoka mtaani napambana ili kutimiza ndoto yangu.